tumemaliza uliobaki ubaya. Tumemaliza uliobaki ubaya. Wema tumemaliza uliobaki ubaya. Tumemaliza uliobaki ubaya. Wema tumemaliza uliobaki ubaya. Tumemaliza uliobaki ubaya. Wema tumemaliza uliobaki ubaya. Wema tumemaliza uliobaki ubaya. Wema tumemaliza uliobaki ubaya. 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 Safina! Afadhali hata nimekutana na wewe Chingwande, kwa sababu unavyoniona hapa, huu mguu ulikuwa nakuja kwako. Vipi Masha, kuna usalama kwa kutokako? Hata sio salama. Kuna kitu nimeanza kukihisi. Hebu niambie, usiku wako ulikuwaje? Umejuaje kama nilikuwa nataka kuongea habari za kuhusiana na jana usiku? Mimi na wewe ni washirika wa chama. Nilichokiona jana usiku hata kitakuwa kimekutokea pia. Kiukweli Chingwande, uko sahihi, kwa sababu mpaka dakika hii mimi nachanganyikiwa sana, sielewi kwamba ile ilikuwa ni ndoto au la. Hapana Masha, sio ndoto. Ile ni ishara ya jambo fulani. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Inabidi baadaye tukutane pale Mzimuni, mimi na wewe. Basi sawa, inabidi tufanye hivyo, kwa sababu lazima tupate ufumbuzi wa hili jambo. Kama unavyonijua mimi Masha, siku zote nimezaliwa kushinda. Kama unavyonijua Chingwande, 45 ya kichawi sijawahi kukosea kwenye maisha yangu. Basi sawa, haina shida. Mama, hiyo ni kwa ajili ya nini? Sarafina mwanangu, hii hutibu majeraha yote ya kichawi pindi unapotoka kupigana na vita ya usiku, na hurudisha nguvu pamoja na kuimarisha. Kumbe ndio mwana uzeeke haraka mamangu. Nimeshazeeka mwanangu. Enzi za usichana wangu nilikuwa nikionyeshea ardhi kidole inapasuka. Inapasuka mama? Na mimi nataka niwe imara kama wewe mama. Wewe nataka uwe imara maradufu, na nataka siku moja uwe mkombozi katika mji huu kwa kukomesha na kutokomeza kabisa uchawi. Kuna mgeni wako anakuja mama. Haya, nenda ndani haraka. Tunataka kujua kile tulichokiona jana usiku. Nguvu za Sarafina zinatawaliwa na wafu pamoja na viumbe visivyoonekana.
hakuna jambo lolote lile la kichawi nitaolifanya kwa siri yeye hasijue, na huu ni ujumbe wa siri sana na sio rahisi kufanua. Lakini nyie mna nguvu na mnajua mambo mengi sana kuliko yeye. Yule ana nguvu za asili kwa sababu bado hajavunja maagano ya kimwili. Maagano ya kimwili? Ndiyo, bado mwili wake una nguvu za kiasili kwa sababu hajaanza kutoa damu ya hedhi, na pia hakuwahi kuingiliwa na mwanaume yoyote. Iwe cha kufanya ili tuweze kumdhibiti. Utamuondolea nguvu zake za asili kwanza. Hiyo itawezekanaje? Mtalazimika mpate damu yake pindi atapoingilia kimwili, na hiyo itakuwa kinga dhidi yenu pindi kitu chochote kinachotaka kuzuia mipango yenu. Lakini kabla ya kufanya hayo yote, mnatakiwa kwenda kwenye kaburi la kale sana, na mtafanya tambiko ili kupata njia rahisi ya kuanza kumkabili. Acha kabisa. Nilijua ujio wako kabla hujafika eneo hili Nyimadi. Nyamizi, nadhani unajua nimefuata nini kwako. Kwa hiyo sitaki kusikia ngonjera zako. Sarafina yupo wapi? Nyimadi, ni mara ngapi nimekueleza kuwa achana na mwanangu? Acha kujifanya umesahau kila kitu Nyamizi. Kumbuka huyo mtoto ndio mlisi pekee wa kiti cha kichawi, na mimi Nyimadi ni jukumu langu kumchukua kwenda kumlisisha kiti chake. Nisikilize kwa makini sana Nyimadi. Sarafina hawezi kuwa mchawi, bali ni mkombozi, na nitahakikisha ameangamiza wachawi wote katika mji huu. Nyamizi, nasikia raha utamu. Sasa muda wako umeisha na siku zako zinahesabika, na nakupa siku 7 tu kwa usalama. Umlete Sarafina na umkabidhi mikononi mwangu, la sivyo kifo chako kitakuwa kibaya sana, na kikifuatiwa na huyo mwanao Sarafina. Nyamizi, naona imegusa kunako hiyo. Haiwezekani mwanangu awe mchawi. Sitaki. Sitaki. Toto, haki ya mtoto. Toto. Mama, kwa nini unataka mimi niwe mkuu wa wachawi? Kwa sababu ya nguvu ulizokuwa nazo mwanangu. Kwani mimi nina nguvu kuwazidi wachawi wote? Hapana, isipokuwa mpaka pale utakapoziweza kuzitumia. Mimi sitaki kuwa mchawi mama, kama hivyo kwa bibi zangu. Nitahakikisha uingie katika chama cha wachawi mwanangu. Nataka moyo wako uwe msafi na kusaidia vizazi vijavyo. Umesikia Sarafina? Sawa. Sarafina. Nimekufuata twende tukacheze. Hapana, leo siwezi kucheza kwa sababu na mazungumzo na mama. Unaongea na nani? Mama, si ule pale. Mama, mimi sioni chochote. Ameshaondoka. Kashaondoka? Hivi niambie, ni nani unaongea naye kwa siri? Mama,
Kuna mtoto anakujaga hapa kila siku, anakuja kunichukua tukacheze. Tena amefanana na mimi Copyright. Mwanangu, simekuwa 200. Ndiyo. Hebu naweza kanunua skilimu. Nimemsikia muuza kono kwa mwanangu kanunua skilimu. Safina. Sasa kila kitu kipo tayari Masha, tunaweza kwenda. Na leo ndio itakuwa mwisho wa kale katoto kadigidigi. Leo ndo nitakuonesha Chingwande ndo 45 ya kichawi. Sinaga kukosea na sinaga mbambamba. Sikufanya makosa wewe kuwa patina wangu bwana, na kuelewa, lakini kinachotakiwa hapa tusipoteze muda kabisa. Tunaanza kwenda fanya safari. Wewe ni nani? Nifuate. Unampeleka wapi mwanangu? Anakostahili kuishi. Huyo hawezi kwenda kuishi huko mnakotaka. Sarafina, njoo. Nisikilize mimi Sarafina, watu wako wanakusubiri. Usende huko Sarafina, njoo twende nyumbani. Hatuna muda wa kubishana. Usitake nifanye jambo ambalo utajutia milele. Sarafina ni wa kwetu na wala sio wa kwako. Sarafina mwanangu. Abe mama. Si nilikufundisha jinsi ya kuwatambua watu wabaya? Ndiyo mama. Sasa kwa nini ulitaka kuongozana naye? Kwani yule ni nani? Yule ni bibi yako. Bibi yangu? Kwani mimi bibi yangu salikufa? Ndiyo, lakini bado anao uwezo kuja duniani. Hii inawezekanaje mama? Sarafina mwanangu, bibi yako alikuwa ni mtu mkubwa sana. Aliona kuwa binadamu pekee haitoshi. Alitamani kuwa zaidi ya viumbe wote duniani. Ndipo alipoamua kufunga ndoa na jini.
Hapo ndipo chimbuko letu lilipotokea. Sasa nini anataka kutoka kwangu? Wewe ni mwenye nguvu na una uwezo mkubwa sana. Wanataka urudi ulipotoka na kuwa mtawala wao. Nenda ndani, kanitoa ungo wenye dawa. Niwasaidie nini? Anayejiamini hapigi kelele, kafara ya mtoto mmoja ukajitoa mwenyewe. Hatuna shida na wewe, tunamhitaji binti yako Sarafina hapa. Ni mara ngapi nimewaeleza mwachane na binti yangu? Hatujaja hapa kulumbana na wewe. Tunachohitaji umtoe Sarafina ndani na umlete hapa, la sivyo tutaingia wenyewe. Nilishaacha kupambana na hii vita, nikachagua maisha yangu, lakini naona mnataka nifanye vitu ambavyo sikutaka kuvifanya. Masha, hatuna muda kupoteza. Ingia ndani, nenda kamchukua yule mtoto. Kama unavyonijua Masha, siku zote mimi nimezaliwa kushinda bwana. Kamlete kijana.